jamani, kama hujazaliwa with sense of fashion, wachana nayo. Unajua, there are people who are just born naturally, they cannot dress. Wachana nayo. Niliona mtu ame struggle na nguo za Zara. Ameruka kwa kamera na nguo za Zara. And without my name being mentioned anywhere, you become automatically irrelevant on Kenyan TikTok. I am the goat. Until another one will be born, I am the goat. Without my name, you become automatically relevant. Nobody will watch you. Lazima uguze hapo kwa nyako kidogo, whether it is true or false, lazima uguze jina yangu to remain relevant on Kenyan TikTok. So me, I'm not even angry, you know. It's only content. You must mention my name. Kwanza msipo mention nitajiuliza kwani what went wrong? And the moment you will stop mentioning my name, that is the moment my light is also gone. So I need this negativity, guys. Don't be angry about it. I need this negativity. At least people will be Googling and asking, who is this woman? People will be asking, why is everybody talking about her? What is so good about her? And now when I come, when I nengo, I say, hey, ndio huyu. Imagine, in wiki, nimepata 50,000 followers. Iwiki juu ya Kinembe. Kinembe was supposed to disgrace me, but Kinembe has brought only good things. And I've got three suitors suiting in my inbox. They want coffee, they want to taste the Kinembe. Round hii, trip yangu ya Kenya sininyue. Niko na suitors kibao. Mmenikuwa mnaniporomosha, mmenipatia advertisement. Inaitwanga positive, koso negative. Na zile radio station zitanitafuta for interview. Wanataka kusikia history ya Kinembe. Yani interview zitajia, nitakuwa natoroka. I'm telling you for free. Kwanza radio jambo, najua wanangoja tu wasikie nyako wako kwa airport. Kuna radio station, they just want to hear this story from the host mouth. Sasa weka hapo, mimi ndaitwa mpaka nini interview ya Kinembe kwa radio station. Watch the space. Kwanza hizo interview ni music kata. Kiss FM nilikata interview yao. Niliwambia kama mlipi sikuji, kwendeni huko. So, radio station, tarisheni hapo pesa. If you want to hear Kinembe story, how it started, how it ended up online, tarisheni pesa. Everybody want to interview nyako. Ama nadanganya? Am I lying? Sasa imagine vile mimi ninawadanganya hapa. Nafanya kazi, mkiwatch, nikiosha vyombo, na nyinyi mko tu hapo. Do you see the difference how I work my things? Mkueni werevu, fungueni macho. Msikue tu kama kondoo. Eh? It is like being in a relationship where you watch the other one akiprosper na wewe umekaa tu hapo, wewe unasikiza story. Alafu ikaenda ikarudi, alafu kitambulia, guys, hujapikia watoto.
ujafua nguo. Ujue mimi manguo zangu ziko kwa machine. Na nikimaliza, si ati nitangangana kuzihang, niko na dryer. I'm gonna put them in the dryer. Mimi nikikupigia pa story, umekaa hapo. Bwanako atarudi, hata ujaosha ondoyo ya jana. Bado unasikia mushene. Mushene haikuhusu. Mimi nasugua hapa sugria na stilulia Kenya. Na wewe una mwingine anasikia ngao mwingine mpaka analala. Anashtuka. Eh, nilipata kitu. Little boy, nichoko sana ama niachilie. Little boy. Inaitwa anger begets anger. Jamani, kama hujazaliwa with sense of fashion, wachana nayo. Unajua, there are people who are just born naturally, they cannot dress. Wachana nayo. Niliona mtu ame struggle na nguo za Zara. Ameruka kwa kamera na nguo za Zara. The struggle is real. The struggle. Akikula, there are people who are just not. Yani, hiyo siyo yako, siyo kitu chako. Unajua mtu anaenda ananunua yake, anakompea na yako. Mbona initoi kama ile? Zara imekataa watu hapa nje. Hizi asira. It is not only universe. Iko mpaka hapa kwa Zara. Mpaka kwa eyeglasses. When you try to look for the same thing you saw on TikTok and you cannot find it. Mtu ameva glasses zinaka kama za welding. Hii vita ina mambo mingi. Hii vita iko na mambo mingi. Hii vita, it is covering a lot of things. It is not a shallow vita. Ni vita ya vitu mingi.
Na kwangu mimi ninawaambia concentrate on how you can better yourself. If you see something good that you like kwa mtu, don't fight it. Try to get it. Try to find out how can I get hii kitu. Sio unapiga huyo mtu kutoa hiyo kitu kwa mdomo yake. Haitakusaidia. Guys, me, I don't struggle with anything. I am very authentic out there, and I don't struggle to be somebody else. Siwezi. My main role model kwa TikTok ni dem anaitwa Oddity. I think she's from Nigeria. I have a lot of similarities with Oddity. She's younger than me. She has a sense of fashion. She's a model. Oddity is my role model kwa TikTok. I really look up to her. So kuwa na role model wako. Take what is good you can take from your role model. Kama uwezani nayo, tembea salama. Don't fight what you cannot fight, guys. Just let people be. Tafadhali. Just let people be. Rudy welding. Wapi? Nataka kukunywa chai. You guys, Sara unko. Sara. You guys, you don't want to take breakfast. Ni vile sina nguvu, ningepika chapati. Ni vile sina nguvu. I'm not in a place where niko na strength ya kupika chapati. Music. Ngoja na wakia music. Give me a minute. Maskini, lakini kuwe maskini msafi, guys. Kuwa maskini msafi. Mungu anapenda watu wasafi. And learn to thrive in your own space where nobody is your competition. Compete with yourself na God atakubless. Usi compete na watu wajui. Uta commit suicide, Omera. Kuna watu wako blessed more than you. There is always someone out there better than you. You cannot be everybody, guys. God may bless kila mtu his own way. Yeah? Sasa hizi makasiriko ni za nini? Someone is fighting you because they cannot have what you want. They cannot have what you have. Lakini wanajifanya kwa kamera. Hey, I'm a billionaire. Hey. Well, billionaires don't make noise. Pesa ipendi kelele. Mimi ni maskini na ninarudia. Mimi ni maskini. And I own the title. Mimi hakuna siku nitakuja hapo kwa kamera niko na pesa.
Nimetoa wapi? And I'm a jobless idiot begging on camera. Nitoe pesa wapi? Ni watu, sasa tuta nini? Breakfast. Breakfast. Frusto. The weather is good. Tuko na spring. Spring is here. Nein, kann ich nicht. Such dich selbst. You are very lazy. You spend all your time on the telephone. Aya, kama mtaki kucheza na live goal, si nifunge tu live sasa. Nendeni hizo live zingine, we meet in the evening, guys. Tukifanya mchango. We meet in the evening. Kwa mchango. Bye. Ich hab sie gefunden, du Schwan. Adisi ulichoma. Nilichoma nini? Hata mimi ni gifta. Musinilete. Usinipangingi. Hata mimi ni gifta. And I addressed everybody, including me. Usinipangingi na uko level 20, sijui level 10. We. Sasa usipo nitumia teddy bear moja nitakufa. See your life. Bilal, show them. Show them. Bilal, show them. Wakwende na uko. Charop, waonyeshe. Ati ulichoma. Nilichoma saa ngapi? Bilal, thank you. See my life. Bilal, waonyeshe. See my life. Ati si ulichoma. Nilichoma nini? Misi chomangi fegi. Suzu, wenda ukanyonge uko na kinembe. Huyu mwanaume kutumia watu roses. Enda telegram ukanyonge uko na kinembe. Usitupigia pa kelele. Chezeni na live goal. Four more teddy bears, guys. Four more teddy bears. Bilal, thank you. Bilal, you guys follow Bilal for me, Awa. Ebu, you follow Bilal. Hey, Bilal, Bilal, Abdi. Bilal, si wana nionea. Bilal, thank you. Ebu, you follow Bilal for me. Tafadhali, mimi nimemfollow back. Bilal, amemaliza live goal. Thank you Bilal. Asante sana. Barikiwa. Bilal is that gifter who comes when I need him, always. Thank you. Bilal, Suzkit, hawa ni wale huwa wanatoka tu from nowhere. The best. Nani pia utokelezea when they are needed? Gabi. Yeah. Eh? Uwa wanaenda wanapotea. Alafu wanakuja.
Ati story sasa. Hiyo story sasa ni ya Bilal. Bilal ndiye ameng'ang'ana na live goal, sio nyinyi. Si nyinyi mlisema ati niliharibu. Niliharibu nini? Story ni ya Bilal, hata Bilal anache. Sasa story ilikuwa ni peane namba ya Robin. We were to talk with Robin and make arrangements how Robin should be traveling abroad. Abroad. But kuna tu kitu ilikuwa inafanyika. Robin was never there, or when he was there he was busy. Sikuwahi peana namba ya mtoto yangu. Nimesikia watu wametafuta hiyo namba wamtumie video ya kuma. Good morning, guys. What a mugen. Guten Morgen. Guten Morgen. Good morning. Dress up and clean my kitchen. My kitchen is horrible. My kitchen is horrible. Don't focus on my titties, please. Don't focus on my sasita. Na suruali ya Puma. I only put on Puma. Ah!
99? What is 99? Eh? What? Don't focus on my matiti, tafadhali. Hizi matiti zangu huwa zinafanya nafungiwa account. Nataka kuvaa. Then I go and clean my kitchen. Tuonyeshe sitting room. Utabeba ukienda nayo wapi? Sitting room yangu utabeba ukienda nayo wapi? My kids are watching TV in my sitting room. Eh, hata unajua mimi ulala bila suruali. Here are my Pumas. Focus. Here are my Pumas. Ziko mingi. Si ati ni moja. Ziko mingi. Hmm? The Pumas are many. Many, many, many. I only put on Puma. Ziko mob. Hmm? Tumefanyia Puma nini? Matangazo maalumu, eh? Puma ziko mingi hapa. Eh? Was it necessary? Sasa ushaona kinembe. Ni nini imebaki? What is remaining? Ushaona kila kitu. You have seen the full package. Nini imebaki? Huh? So you've been served the full package. Sasa ni nini? Tufiche nini sasa? Where? Me, I will use my failures for my development. Usijaribu kuni lecture ati was it necessary. Of course, it was necessary. I just wanted to prove to you a point that I only put on Puma. Sawa. I only put on Puma. Mpaka bra. Puma. Sawa. Zoea mudhoniwa. Zoea mwenye sarakasi mapema. Puma all the way. Utatuambia nini? Gidogi maro menano. Hmm? Sasa unataka mimi nikae kwa kona nianze kujihurumia. I've cried enough. It is time I pick up myself and ninio. And move on. Hebu nitafute t-shirt kabla nifungiwe account. Na atuko boutique, tuko kwangu. Wacha ni nini? Atuko boutique. Sawa. Don't confuse my house with the boutique. Hmm? So confuse nyumba yangu na boutique. If you can't beat them, join them. Sawa. Niambieni niwapatie tips vile kuwe daga. Hmm? Watu wakukaa kwa makona za manyumba zao. Just call me. I will give you a friendly talk on
how you can go about it. Uchungu wewe. Uchungu wewe. Uwivu wewe. Wivu nikikushika wewe, wivu. Ushaisikia mtu ana dress maskini? Ujasikia mama maskini mgani akiadresiwa? Ujasikia maskini mgani akikuadressed every morning? Nyako. When we wake up, nyako. We go to bed, nyako. Nyako the goat. I have some few white t-shirts here from obviously Zara. Ebu tu nini? Let us dress one. The new t-shirts in town, 2-in-1. Have you come across these white t-shirts? I love white. I love white. A few white t-shirts from Zara. I love white, you guys. White is my favorite. Everything. Sahi natumia colored bed sheets because we don't have white winter bed sheets. But when the season is gone, I go back to white. I love them white. Love them white. Nyako uko na manguo mingi. Wapi? Nebu, tuchangamke na ngoma kidogo. Wait. Let me put some music. Alafu tuende kwa jikoni ni kanini. I go and make my kitchen. Ati nikubaya. Uko live. Niko live. Kuja kuarwa. Kuna mtu anapeana chai ya Meru Priti. Ni kubaya. Hebu tusikie hiyo udaku. Hebu tusikie hiyo udaku. Shh. It is time to listen to udaku. Shh. Hebu tuende kwa Arwa. Hebu tusikie. Mtu ulikuwa nayo leo unaenda kumcharaza unaongelea watoto wake. That is so low bro. Naelewa sio? Kwenda vipi? Wacha mimi nisi elewi. Kwenda vipi hapa? Ni vipi yaenda? Mbona yani hizi leo ulikuwa mkituma au baadaye mwaje kuchamba watu na hizo? Ndio hao watu hao waenda kuchukua madeni watu wa Amerika. Bani mkisha pera malayo. Hebu sikieni udaku while I'm dressing. Tafadhali. Kutuma malayo. Napendaga sana kuambia mimi si gift. Na gift sana. Lakini na gift kwa roho yangu ule mtu ambaye nataka mimi sitaki masifa bwana. Hapo sasa. Mara kesho sitaki nje nikutukane hata nikutumie kitu fulani. Una gift kwa roho? Kwa roho kabisa. Una gift kwa roho. Mimi basi Arwa mimi ni hivi. Mimi ni yani. Gift the gift kwa roho. Nataka hapo kutumana live na everybody. Natumana ile time roho yangu imependa. Yes. Lakini si mbaya mambo kuonyesha this you masifa at this you. Arwa ni Arwa ni ile siku ya kuja hapa. Friendship unajua. Nimekuja kutumia kimani gani? Nije nikutukane kwa sababu nimekutumia money gun ama nikutumia simba inamaanisha kwamba siko na gift kwa roho. Nguna gift. Hata tukikosa na vipi? Maybe it's me. Kama mimi, hata nikakusaidiaje mkasaidiaje? You will never hear me mention that.
But hapa hizi platforms za TikTok hani mjifunza kitu. Alafu sasa wapigwe nani yani inakuwa ni hasira ni mbaya. Alafu niacha kwambia hasira ni mbaya. Mtu ameingia madeni. Amejiingiza mwenyewe deni. Alafu analetea hasira watu wengine. Wewe ukitoa gifts ulitoa mwenyewe ukicheka. Bwana eh. Ah mimi urongo. Mimi ah naomba mimi content yangu bwana kuwe na gift kuzo na gift bado nitakuwa na watu na nina story. Kuwa kama mimi sina birthday TikTok sifanyi much sifanyi chochote na nasukuka madana najua. Na obligated. Arwa ananijua. Mimi na gift mtu yeyote naenda account TikTok yote. Tunasikia tu no comment. Zero level. Ai hii simbi bwana ni nao ni shinda bwana. Ah mwanzo ulijua kizungu kweli. Yaani you don't give a fucking shit. Shit yenyewe. Mimi nimesema memo vila. Wewe kwani unaniona mimi ni Farida nimesoma Serani hapo. Mbona Jumatani nao utaniingiza kwa mngori bure. Huyu ni presabe. Nastai umenibalisa. Faridi. Faridi Jumatani. Yaani get it. Mr. get it. So mimi nasema yaani usiende ukachokoza watu. Ukatukana watu, ukatukana watoto wao, ukatukana mama zao, wengine mama zao wamekufa. Mm. Lakini mimi nakwambia, lakini waje mzee vipi? Eh. Ah. Sister Du alifanya blanda pale. Nani huyo? Sister Du. Nani? Alice Ginao. Eh, Prezo ama nani? Alifanya blanda. Hapo angekutana na Prezo bwana ni celebrity bwana. Najua lakini hapo alifanya blanda. Kwani ngoja Rafmuni mimi nikuulize swali. Angetukana pale. Ndio sababu sasa nikuulize swali. Rafmuni nakuuliza swali. Leo mimi na wewe tutapelekeshana mpaka Ugiriamani hapa. Kweli hapa? Wewe mwenyewe unajua. Mimi nakuuliza swali. Prezo ni celebrity. Hakuna mtu yeyote hapa TikTok. Mpaka leo atazaliwa ambaye anachukua nyota yake. Sasa nikwambie kitu nyingine wewe unasema mjeza blanda. Ngoja Rafmuni basi nimalize. Yanipe. Kwani hao ma celebrity tunaona Amerika unakaa nao kina Kim Kardashian nao? Kwani Prezo ndio mwanzo wa kuanza hizo vitu? Anasema blanda, siseme ni blanda, yeye blanda nyingine mambo kawaida pia mimi mwenyewe nafanya nawe.